ukiwa na Mungu sana, tukiomba sana, ukiwa na pesa kama huna, ukiwa huna yani ni kama mzee, unazo. Yaani mzee nikwambie. Kitambaa nilichovaa mimi ni 2500. Okay. Okay. Ni 2500. Ni polista. Polista 2500. Naam. Kwa hiyo unaona kabisa ile sheria ya wema ambayo iko kwenye moyo wangu ndio inayong'alisha sura yangu mpaka ikaonekana iko hivi. Wanakuja watu wananiuliza, "Unapaka mafuta gani mama? Hebu tuambie." Nini mafuta mayo paka hayo? Yaani paka hauna sugu mkononi? Wanapenda sana mikono yangu. Yeah, haleluya mtu wa Mungu. Bila shaka si kawaida kutuona tumevaa nguo za kufanana. Vinginevyo zile za kanisani tunazovaa Jumapili ambazo ni kanisa zima tunakuwa tumevaa nguo ya aina moja. Na kwa msiofahamu, kwa nini kanisa zima tunavaa nguo ya aina moja? Mimi siamini kwenye matabaka. Siamini kwenye nani aonekane bora. Au kwenye mashindano ya mavazi. Jumapili hii huyu amevaa hiki, amevaa hiki. Mimi naamini kwenye usawa. Ndio maana nimeona pengine kanisani kwa sehemu kubwa uwezo kujua msomi ni nani, tajiri ni nani, mwenye gari ni nani, mwenye aliye na nyumba nani, aliyepanga ni nani. Na hiyo kwa sehemu kubwa naamini watu wengi sana. Kwani ni shuleni hapo sio, lakini kwa sehemu kubwa mmeona ni kama ndo tulio na muonekano unao akisi upendo wa Mungu, haki ya Mungu ama na ucha Mungu. Lakini mimi na mke wangu kwa siku karibu zote za ndoa yetu hatujawahi kuvaa sare. Pengine mwanzo tu kabisa tunaanza kwenye ushamba wa ndoa. Zilikuwa za send off, yes. Zilikuwa za send off zile, kwa sababu sasa tulikuwa tunasukumwa tu kama torori. Kama tulikuwa siku mbili. Wakati wa send off wenyewe, kumbe ameshona nguo inayofanana kitenge cha, mimi nikavaa shati ya kitenge, mke wangu gauni zima. Na baada ya kuoana, ni karibu tulivaa siku moja au mbili pamoja. Baada hapo, mimi na nilimwambia, nikasema, kufanana si nguo gani tunafaa. Ndiyo. Kufanana ni tutafanya nini ambacho sisi wenyewe tukiwa pamoja. Ndiyo. Tutaona kuna haja kuendelea kuwa pamoja, kushirikiana, kuwa karibu kwa mambo mengi. Ndiyo. Lakini pia na jamii ukiwa peke yako itakuwa inatamani kukuona kwa karibu na wewe. Na mimi nikiwa peke yangu itakuwa inatamani kuniona kwa karibu na mimi. Ndiyo. Lakini hata tukiwa pamoja bado jamii itakuwa inatamani kwa karibu na sisi. Kwa sehemu kubwa watakuwa wakijifunza ukiwa peke yako, watakuwa wakijifunza nikiwa peke yangu, tukiwa pamoja. Misa. Watakuwa wakinufaika, wakipata matumaini. Yani kiujumla mimi falsafa yangu ambayo naamini ndo ya binadamu wote huwa naamini iwe ndoa, cha kwanza kabisa watu wasiwekeze nguvu kwenye kumetisha kwamba tunavaa sare ama kwenye maneno ya I love you, darling, honey, baby, sweetie. Mtu mzima huo ni upumbavu ambao wazungu wameuchomeka. Kiujumla mwanadamu au mwanamke au mwanaume hata kufaa kwa sababu ya muonekano ambao watu watawasifu kwamba mko vizuri. Ndiyo. Ama kwa sababu ya zinaa. Atakufaa kwa sababu ambazo Biblia ilitaka mwanamke ajulikane kwazo au mwanaume. Na hapa naenda kusoma habari ambazo mwanamke anatakiwa ajulikane kwazo. Ndiyo. Sasa ukiona mwanamke anatakiwa ajulikane kwa hizi, kwa walio na akili sawasawa wanafahamu haya yote yalikuwa maagizo ya mwanaume, ndivyo anavyotakiwa awe kwa mwanamke. Ndiyo. Sasa ikiwa mwanamke kaagizwa hivi na mnaitaga ni kiumbe dhaifu, basi wewe uliye kiumbe sasa kamili, uliye kichwa usiye dhaifu, ujue haya unahitaji kuyafanya mara mbili yake haya nayo kwenda kusoma hapa, kwa sababu kuna masuala ya kwamba huyu ni msaidizi. Sasa kama ni msaidizi, manake wewe
dereva mwenyewe, director mwenyewe, unatakiwa ufanye vizuri zaidi ya hapa. Ndiyo. Lakini zaidi hayo, kabla sasoma hapa, nataka nikujulishe kwamba ndani haya nayo nitakayo yasoma hapa, mwanadamu anaweza akawa na thamani kiasi gani, na ndoa inaweza kuwa imara, makanisa yanaweza kuwa imara kwa namna gani. Na kuonya na kujulisha mwanamke wa aina yote na mwanaume wa aina yote, ndoa inaweza ikawa imara ikiwa mwanamke akiwa popote alipo litakuwa ni tumaini la watu. Amen. Yani watu watakuwa nasema, nilipoongea na mke wako, kumbe ndo mke wako. Lakini nilipoongea na mwanamke, na Salome, amenisaidia hiki, kanitoa hapa. Tulikuwa tumekwama pale, katatua. Amelikuta kundi fulani linalia, kawasaidia. Kakuta watu ambao wamekwama. Yani ni sifa za mkeo au sifa za mimi mwanaume zaezi kafanya mwanamke kuheshimu. Lakini ukidhani tu ni mtu pengine wa kukemea kemea, ajue kupika ndani, ajue kutandika. Hivi mimi najuaga ni upumbavu. Mimi mke tangu ni muoe, sijawahi kusema kazi yako yomu ndani ni ya kufua, ni ya kupika, ni ya kutandika kitanda, sui nini. Pambo la nyumba. Huyu ni unaita msaidizi, manake hizo kazi zote naziweza. Mimi tangu ni oe mke wangu, masuala ya kupika hanada ratiba ya kwamba pengine muda fulani ni wa kumfikia mwanaume. Sijui nini. Hana hiyo, ingawa hii yanifanya awe na kiburi. Kwanza ni misi nilikuja, nilipoolewa, nikaanza na mimi ratiba za asubuhi. Nikakuta mtu mwenye niliyekutana naye hana ratiba za kula. Kwa hiyo ile ndio iliyonivunja moyo. Hata niseme utakula nini? Kwa hiyo mimi naona mpaka leo hii bado lazima nikuulize, hata ikifika saa 8 mchana ujala chochote. Lazima nianze kuuliza unakula nini? Na unasema siwezi kula mpaka nifanye kazi. Kwa hiyo mazingira yako kama hayo. Kwa sababu mkubwa mimi sikuwahi kumfanya mke wangu ni mtu wa kuhangaika. Lazima chakula kifike saa fulani, muda fulani. Mimi after all, mimi si chakula mbele. Mimi jukumu mbele. Ndiyo. Yani nini nilijia duniani? Sikuja kula duniani. Ndiyo. Nilikuja niwe faida kwenye jamii. Liweko jambo nitafanya watu fulani watapumua. Liwe la kifedha, liwe la maarifa, liwe la kikazi, liwe la kujitoa kihuduma tu. Mtu hakuna unachoweza kutoa, pengine unatoa tu ni uhai wako ama utu wako au heshima yako. Mimi nilijia hilo. Na mke ambaye ningetamani nioe, nitamani nioe mke atakaye ni push, ambaye atashikamana nami kwa hilo. Sio mke wa kwamba ni house girl, ni mtumwa fulani wa kwamba lazima afue, lazima apike chakula wakati fulani. Mimi hivyo tangu tu nimemwoa, nikawa wakati wa kupika ugali, wakati mwingine napika mimi, wakati wa kufua nguo tuko pamoja. Yes. Kutandika sui, kukunja mablanketi hivyo, niko mwisho wa siku ndo nikanua mashine mbalimbali za kufua na nini, kwa sababu tuna jambo lingine ambalo dunia au Mungu aliyetumba alituleta kwa hilo, tungewajibika kwa hilo. Sasa hapa kuna funzo ambalo tumevaa leo, sio tulipangana. Mimi sijamuona wakati anatoka. Mimi niliwahi kutoka kwenda kazini. Yeye aliwahi kutoka kwenda kujiliwaza huko ambako anaenda kujiliwaza. Sababu niliona tukiwa nyumbani tunabaki na huzuni na maumivu na kushindwa tuongee nini. Mwisho wa siku nikaona yeye anataka awe anajichanganya huko kwenye kazi za hapa na pale. Nikasema basi ifanyaga kazi. Kwa hiyo mimi muda aliotoka nilikuwa sijaona amevaa nini. Mimi nikasikia tu kuvaa hii nguo, baadaye tunaenda mahali nikakuta mbona ni kama tumevaa sare, ingawa bado mimi sikuizingatia. Nimekuja kuizingatia naporudi usiku huu ndo nikajua, oh, kumbe kweli sare. Basi nikaona hebu tutumie nafasi hii kumfundisha
mtu, najua ni somo gumu sana kwa ndoa nyingi, sababu wengi mliingia kwenye ndoa kwa sababu ya muonekano wa kwamba huyo anafaa kwa zinaa, na mnawavalisha wake zenu waume zenu vinguo vya kusema pengine nisitamani wanawake wengine na wewe vaa kisuruali hiki, baka swali kaliko bana, hebu kaki mjini mjini, baka shati kaliko bana, yani kuna vinguo nguo mnavalishana, lakini kimsingi hautatui. Mke unaye mlemba kwa lipstick, kwa wigi, kwa nini, ujue unamweka kuwa chaote. Mke ajilembe kwa mapambo ya Mungu. Sasa nataka nikujulishe mapambo ya Mungu ni nini, ambayo akina Sala walijipamba nayo, lakini hapa imefafanua. Hayo ndio mapambo ambayo mkeo akijipamba nayo, wewe ukajipamba nayo. Hata mkinyoa tu kawaida hivi, sio mpaka huu mnyoo iliyokuja sasa hivi, wachungaji watumishi, basi ni denge tu fulani, kadenge tu miwani, katisheti kakubana, kasuruali fulani kame tight amazing, mke wigi, lipstick, bode siki, nguo kimebana matako, ukifupia, ukisuruali na vitu kadha wa kadha. Mimi nataka nikwambie, uta lazima tu huyo mkeo, huyo mmeo utamfanya kuwa chaote, na ndo maana ndoa za sasa zinapumulia mpira, ziko ICU, kwa sababu mmekutana kwa malengo ambayo sio Mungu alitaka wanadamu waishi kwa lengo hilo. Mzee, mimi nafikiri hapa, kwa sababu ngoja nije tukakaeneo fulani kidogo, kwa sababu na ya mafundisho ya mimi nasemaga ni mafundisho ya mbwa iliyotakiwa kuwafundisha mbwa, kwa sababu mwanamke kabisa kabisa wa Biblia, wa neno la Mungu, hataki kufundishwa mafundisho ya kanga moja, zina, kitandani, upumbavu mwingi. Hebu soma, sikia hapa, mwanamke mwema ambayo mwanaume mwema anatakiwa afanye mara mbili yake. Yanasemaje? Hicho unachokiongea kwanza hapo. Ndio. Hapo utasoma. Okay. Ile unachokiongea hiki saizi. Ndio. Inasema kwamba wewe unayemtafuta mwanamke anayetafutwa. Ndio. Ufumbue kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema ikatike katika ulimi wake. Kweli kondokondo unamtaka, unamtaka huyu aliyejaa kwa staili hiyo. Ufumbua kinywa chake kwa hekima. Yeah. Na sheria ya wema ikatika ulimi wake. Ukisikia kwa hekima, sio upole, sio upole ule wa kusema kwa upole, nasema ni hekima ule utaratibu. Hekima hufunua kinywa chake mahali panapotakiwa. Kwa wakati unaotakiwa. Kwa namna itakayoleta mafanikio ya yeye, familia yake na jamii yake. Hekima si kusema taratibu. Yesu unaweza kusema hakuwa na hekima, aliwaambia kina Herode Bweha, yani nyoka, wana wa majoka, Mafarisayo wanafiki, yani viongozi vipofu wa vipofu. Hekima sio kutumia tu maneno tu wa kidini, walitoleta wazungu wakasema ndio hekima. Hekima ni kuongea au kuchukua hatua. Mfano Suleiman, sema aliongozwa na hekima. Walipokuja makahaba wawili, wakasema watoto, huyu mtoto aliye hai wote ni aliye hai ni wa kwani. Suleiman kwa hekima akasema mleteni mtoto aliye hai tumkate vipande. Huyu achukue kimoja na huyu kimoja. Uone hekima inavyotatua. Haitatui tu kwa watu wa Mungu pata neno. Penda neno. Hekima inachukia uovu, na ikichukia inakaripia uovu. Kwa hiyo mwanamke ufumbua kinywa chake kwa hekima. Mimi mke wangu ninavyoishi, ndio maana hata wengi wanasemaga hivi, kwa mwanaume kama huyu mkewe sijui hata ana hali gani. Kiujumla uwezo ukaona hata tumekaa pamoja kama hivi, uwezo ukaona hata iwe kanisani tumeanza tukaribuni kwa sababu ya matatizo fulani mawili matatu tulionayo, kwa tunakaa karibu na mlango ili iwe rahisi kupata huduma fulani za huko ndani. Lakini hata miaka yote tuliyoishi, hata kukaa pamoja kanisani ni kitu ambacho huwezi ukakutana nacho. Lakini kwenye majukumu mengi mara nyingi ni kama ninakuwa hatuko pamoja. Kiona akitoa clip anakuwa peke yake. Nikitoa clip nakuwa peke yangu. Tunachotaka ni italeta faida kiasi gani kwa jamii inazunguka. Watu
watapata kivuli na matumaini kiasi gani watakapokuwa wanakuona wewe peke yako, utakapoongea chochote, utakapofanya chochote. Waumini kanisani, watu jamii, hata walioko mbali, wanapata manufaa kiasi gani hata wakikuta wewe peke yako? Wanafurahi kiasi gani? Wanaona njia ya wafanye nini, wapite wapi? Kwa hiyo hebu nisome maandiko kadhaa hapa katika Mithali 31 mstari wa 10. Biblia inasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Mimi hapo naongezea kwamba na mume mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe au moyo wa mkewe humwamini, wala hata kosa kupata mapato. Umtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Nikisoma hivi, waulize waumini, hata nyie msiojua, mimi ni mkali, ila ni mkali kwa mabaya kabisa. Hata kwa mke wangu anafahamu mimi ni mkali. Yaani ukifanya mambo ovyo, sina cha mke, sina cha muumini, sina, yani mimi ni urafiki katika mema. Ndo hili andiko lilosoma kwamba na sheria ya wema hii katika ulimi wake. Kwa hiyo mimi urafiki wangu na mke huyu na kiujumla kwa watoto wetu, hawajai kuona tumekosana. Hawajai kuona tumekosana. Wanajifunza kwa ndoa yetu hata tusipo wafundisha na kuongea chochote. Uzuri sisi nyumba yetu hii wanaingiaga wote ambao wanaaminika, tunakula nao. Kwa wanajifunza tunavyoishi, tunavyojibizana. Wajua watu kama mnakosana kosana, wengine hata mkaribishi waumini watu wengi kwenye nyumba zenu kwa sababu ni mke na mume tu mnapokuwa kanisani au uko barabarani. Lakini huko ndani ni maadui fulani, paka na panya. Lakini sisi tumekuwa imara kwa sababu hatuunganishwi na maneno ya mimbwa, yale ya mafundisho ya kitandani, mwite baby, mwite sweet. Wewe mtu ni kazi. Mtu atatambulika kwa kazi zake, utalipwa kwa kazi. Mtu ni unafanya nini chenye faida kwenye jamii, sio upumbavu mnao bandikiza na wazungu. Baby, sweetie, chocolate. Kwani ndo mmetulia sasa? Mimi nimeishi na mabinti na mabinti, sijawahi hata kufikiri vijana kwa hiyo binti ananichanganya kuliko mke wangu, sababu hata mke wangu hanichanganyi kuliko lengo la milele nilotakiwa kuliishi nikiwa duniani. Sijui utakusema nini kabla siendea kusoma tufike mwisho wa sababu. Mimi naona mapatano yetu sisi yanatokana na mtu. Yaani mimi ni nani? Najitambua kuwa nani? Na nimekuja kwa lengo gani? Na nafikiri nini? Nafikiri wazo gani? Wewe hapo unawaza nini? Unafikiri nini? Kwa hiyo sisi tulikutana kwa malengo. Usahihi wa tunachofikiri na mwanadamu yoyote. Mnaweza mkapatana upatano la kweli. Biblia inasema watu wawili wataendaje nia zao usipatana. Kwa mfano tu niwashauri hata nyinyi ambao mume mmoja mlevi, wengine malaya, mwingine sio. Mkitaka mpatane vizuri, mpatane. Kila mmoja adange anavyoweza. Mwenye kulewa, mwe mnapimiana bia ikiwezekana, wote mnakunywa bia sawa. Hiyo ndoa ndo kopo na mfuniko. Ndo mkiwa kwa shetani muwe wote jumla. Mkiwa kwa Mungu muwe kwa Mungu, sio kuomba kanisani. Kwa Mungu, sheria ya haki, sheria ya wema hii katika ulimi wake. Yani kwa Mungu ni wema, Mungu ni tabia, Yesu ni tabia. Kwa hiyo na uwezi kutoa wema kwenye ulimi ikiwa ndani ni mbaya. Kwa hiyo utaishi vizuri kama ndani uko safi. Kwa sababu kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Yeah. Kwa hiyo sasa wengi wao unaota li mwanaume li malaya, li mwanamke li malaya, ama li levi li mwanaume. Mnataka ndoa iwe imara, wewe maidia. Kwanza tuli harufu unalotoa mwanaume ukitoka kulewa. Huyo mwanamke analivumilia kweli? Wakati mwingine nimesikia eti wanaume mnao kunywa mipombe mnajikojoleaga sana kitandani. Kwa unaishi na mwanamke ambaye hata kama unaishi ndoa imetulia, lakini anakuvumilia kweli kweli. Clip kama hizo wanapendaga, hata ukisikia mwanamke peke yako au mwanaume peke yako unarusha, unamwambia hebu ona dakika fulani, sababu katika maeneo kadha wa kadha huwa anapiga sasa eneo ambalo
pengine ndoa yako, maisha yako yamekwama. Lakini si tu ndoa hapa, hata vijana, hata kama hujaoa hujaolewa. Ndio. Wewe jua thamani yako, si utaolewa na mwanaume wa aina gani, mwenye huduma ya aina gani. Wewe thamani yako ya kwanza ni utakuwa faida kiasi gani kwa maisha yako na kwa jamii yako, kwa wazazi wako, ni kwa namna gani utafanikisha mambo wanapolia, wanapokwama, jamii inapolia, watu wanapoonewa, wewe ni kwa kiasi gani utakuwa faraja, utatatua, utawaambia kama asemavyo Daudi, asizimie mtu moyo kwa ajili ya Mfilisti huyo. Utakuwa faraja kiasi gani? Mhubiri 7:4 anasema moyo wake mwenye hekima uko nyumbani mwa matanga, bali moyo wake mpumbavu uko nyumbani mwa furaha. Unajua mwa matanga wapi? Moyo wa mwenye hekima uko mahali ambapo watu wanalia, watu wamekwama, watu wanaumia. Moyo wa mwenye hekima huenda kutatua pale, akawe faraja, akawe matumaini pale. Lakini moyo wa mpumbavu huko pale ambapo wameshapigana, wameshafanikisha mambo, mziki ajua hata ulikotoka, mafanikio ajua hata alikotoka, ni kushangilia tu. Huyo ni mpumbavu. Mwenye hekima utafuta ufumbuzi mahali wanapolia watu. Kwa hiyo kijana, binti, na hata kama mtakuja kuoa, kuolewa, oa, olewa na mwanaume au mwanamke ambaye atatimiza ndoto ya wewe kuwa faraja katika jamii. Huo ndio binadamu. Hata mkija kuondoka duniani, hamjamiliki chochote. Mmoja wenu au wote wawili mtakumbukwa kweli kweli. Huu ni ushauri wa mbinguni. Ni ushauri wa juu sana ambao bila shaka vizazi na vizazi watakapoangalia haya watashangaa sana, na wenye kunufaika watanufaika. Lakini pia niongezee eneo linaloweza kuwezesha haya yawezekane. Biblia inasema pasipo mimi ni nyamwezi lolote. Kwa kweli, kwa mfumo wa maisha sasa ambayo watu hawaombi makanisani, ni michango tu, sadaka, kwa kweli napo, yani mtu anayethaminiwa ni anayekuwa na pesa, anayetoa sana michango, fedha, sadaka, kusafirisha mchungaji, kumnunulia suti, fungu la 10, kwa kweli hapo mtashindwa sana kufika hapa. Lakini ukitafuta mahali, kanisa lolote ambalo mtakuwa mnaomba sana, Mungu nipe kutembea katika njia inipasayo, nilivyotakiwa kuwemo duniani, niongoze Bwana, niongoze, nitangulie, kwamba una fedha unatoa kanisani, utoe kwa hiari na kwa upendo, kwamba huna fedha lakini jitoe kwa Mungu ambaye ni kuomba Mungu akuongoze na kutangulie katika kuhakikisha utakapoondoka duniani hautakuwa na deni. Utaona no, sijakuwa na pesa, ndio, ama nimekuwa na pesa. Kwa mfano sisi unaweza kusema yote, ukasema pesa tumebusapo tunazo au hatuna, lakini na hizi mwisho tutakao kuwa nao tutaona hatuna deni duniani. Tutaona hatuna deni duniani. Kwamba tulikuwa na pesa, hatuna deni. Kwamba hatukuwa, kwa sababu tukiwa na Mungu sana, tukiomba sana. Ukiwa na pesa kama huna, ukiwa huna yani ni kama mzee, unazo. Yaani mzee nikwambie. Kitambaa nilichovaa mimi ni 2500. Okay. Okay. Ni 2500. Ni polista. Polista 2500. Na. Kwa hiyo unaona kabisa ile sheria ya wema ambayo iko kwenye moyo wangu ndio inayong'alisha sura yangu mpaka ikaonekana iko hivi. Wanakuja watu wananiuliza, unapaka mafuta gani mama? Hebu tuambie. Nini mafuta unayopaka hayo? Yaani paka hauna sugu mkononi? Wanapenda sana mikono yangu. Hauna sugu mikononi? Hauna. Hauishi kujichubua. Yeye anasema jamani, basi tu ningekuwa na muda ningewaelekeza Mungu ni nani. Na unatakiwa kuwa nani. Na pia umesoma hapa kwamba moyo wa mumewe kumwamini wala hata kosa kupata mapato. Wengi pia hupishana hapa. Kwa sababu mwanaume unakuta anawaza kutafuta. Alafu mwanamke anawaza kutumia. Anawaza kutumia. Hiyo inaleta shida sana. Kwa sababu anataka mama fulani alivaa weaving fulani. Yule amevaa amebadilisha hiki, huyu amefanya hiki. Lakini mimi zangu nimeenda kuchukua polista yangu, kwani nani nikipita na mtu aliyevaa lace material ya 200,000 au milioni ngapi? Kwani naongeza nini? Utakutana kugeukia kukuangalia wewe kwa sababu yani. Mtu ni usahihi wanayofanya. Yeah. Ndio anayofanya mtu huyo awe utukufu wa Mungu wa juu yake. Neema ya Mungu iwe juu yake. Wengi wao wanapenda ule weupe wa mafuta
na mwisho wa siku anaungua tuli na kuwa jitu fulani feki na kuanzia mumeo anakuona feki sana, au hao nao danga nao malaya hao nao zili nao wanakuona feki sana. Maisha kufeki ya vigodoro sui matako makubwa mjiweke sui mikucha ya nyongeza ni feki sana. Mimi ukiangalia mke wangu kucha zake za kawaida, ukiangalia nywele zake za kawaida, yani kwa hiyo ni utukufu wa Mungu tulio juu ya nywele kwa sababu ya hiki tunachoongea. Si unaona nilikutana siku ile nilikutana na mkolea kwa kweli sio na nywele mazuri kabisa, yameanguka huku yameanguka huku, lakini kila nikifika pale lazima aguse nywele. Yaani lazima amuse aseme ni malaika nyingi. Anaita malaika, kuna malaika nzuri, kuna malaika nyingi. Lakini si kwamba zilikuwa hivi, zilikuwa kama na zinakuwa shako fulani hivi. Lakini kadri mabadiliko ya tabia yalivyoongezeka sana, ndivyo na uwepo wa Mungu uliongezeka sana kwenye maisha yangu. Hebu soma hapo baba. Hebu tumalizie, tumalizie. Hee, nasema mstari wa ngapi sasa? Mstari wa 12, Mithali 31. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufi ya kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Wao wanafingiana. Hufanya kazi yake kwa mikono kwa ya mikono kwa moyo mwanamke. Kwa moyo. Kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Mwanamke. Mwanamke za mwanaume je, yani haya yote ni wajibu, ndio mwanamke, ndio mwanaume. Mstari wa kwanza sema mke mwema nani awezaye kumuona, mume mwema nani awezaye kumuona, ndio sifa ndio hizi. Isipokuwa hapa lazima watu kuwaweka vizuri. Mara nyingi ukiona mume wangu anakataza kufanya kazi. Au mwanaume naye anasema eh, huyu akifanya kazi watampora huko. Hebu angalia msingi kwanza. Angalia msingi. Hata ukimweka ndani, utamwachia kisimu cha kati, atashinda na angalia picha za uchi. Bado atalala na kaka na kaka yako, na mdogo wako, atalala na jirani yako, na rafiki yako, kwa sababu vile atakavyokuwa anaangalia kwenye TV na kwenye touch ndo vibaya kuliko hata angekuwa huko mitaani. Ebu msingi we jua, msingi ni Mungu. Kabisa. Msingi, ebu aminini katika kuomba. Aminini katika kuomba, katika ibada, katika haki, katika wema. Lakini kama huku likotoka umepora vya watu, umetapeli wenye wasio na uwezo, umewaonyesha kiburi, umewalazimisha wakupe rushwa, hiyo laana itakufuata kwenye ndoa yako. Unakuja kumlemba mkeo na kusomesha watoto wako kwa pesa, kwa shule za gharama. Lakini wakati umeminya haki ya maskini, usitarajie ndoa lako litatulia. Mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Ndio. Sijui, lakini najua tena huamka kabla. Najua kufafanulia muda hauwezi kutosha. Wengi fundisheni sasa ya ndoa vizuri. Fuatilia hata yale tunayofundisha kanisani, ndo sheria ya wema i katika ulimi wake. Yaani yale ndo ukiyafanya, nina waumini kadha wa kadha. Tuna waumini kadha wa kadha. Wanapofuata yale ndipo na ndoa zao huimarika. Kwa hiyo ndoa sio mpaka tuzungumze ndoa ujana. Mahubiri yale ya wema, ya haki, ya huruma juu ya wanaoteswa ndio inaweza kuimarisha ndoa yako, lakini zaidi sana maombi. Ndio maana ukija kanisani katika vyote maombi tunaomba sana. Maombi huwa tunaomba sana. Yaani wakati wa ibada, wakati mwingine tunaomba masaa matatu, tunapumzika, tunakuja tunaimba, tunahubiriana, tutaomba masaa mawili, tunapumzika, tukikaa. Hivyo ndio vinavyofanya na kila siku saa 10:11 watu wanakuepo mpaka saa 2-3 usiku wanaomba. Baada hapo tunashuhudiana, tunahubiriana, tunaomba kila siku. Kwa sababu sisi kwetu maombi ndo mpira, maombi ndo gym, maombi ndo draft, maombi ndo sehemu ya kupotezea, mnaoita kupotezea muda. Sisi tuna ndo muda ya kutafutia muda. Sisi maombi hatupotezei muda, tunatafutia muda. Anyway, hebu ni tutume, kwa sababu kitabu chote ni kama huo kinataka. Tena uamka kabla hujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba kalinunua kwa mapato ya mikono yake, hupanda
mizabibu, ujifunga nguvu kiunoni, ebu turuke pale, ishirini. Kuona kama bidha yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Kwa kweli. Kutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake kuishika pia. Ishirini yake. Huwa kunjulia maskini mikono yake, naam. Humuonyeshea, huwaonyeshea wahitaji mikono yake. Huwanyoshea wahitaji mikono yake. Hawaofi theruji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazuria ya urembo, mavazi yake ni ya kitani safi na urujuani. Mume wake hujulikana marangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Mme hujulikana, yani anajulikana kwa sababu sifa za mke zimeenea kwa jinsi anavyohifadhi watu wa nyumbani mwake, anavyohifadhi jamii, anavyoweza kukabiliana na jamii kweli, penye mabaya anachukia. Na hii itakupa tu kibali, atasema una hekima, mnasema sana, mnaongea sana, mnarudia rudia, lakini mnajionyesha, mnatia huruma mbele za watu, lakini haki ukifanya lilo sawa sawa mbele watu watasema sasa ndo nimekuelewa. Sasa ndo nimekuelewa. Usingekuwa unaelewa, usingekuwa unafuatilia. Kwa kuwa unaelewa ili unataka tuishi wazungu walivyowaambia, ndio maisha, ndio maana lazima tukane afu baadaye unapoona tumekoma ndo unasema sasa huko ndo nimeelewa. Sasa ndo umebadilika. Mmeanza sasa mmeanza injili wewe. Fuatilia. Tangu mwaka 2010 tumeanza kuhubiri neno la Mungu. Sisi hatujabadilika. Nia haijabadilika wala maneno hayajabadilika. Limbukeni tu wa simu na redio pengine ukuwa nayo. Ndio maana unatujua leo, unajua tumeanza leo. Kila unapokucha mlikuwa mnahubiri zamani, sio leo. Mwaka jana mlikuwa mnahubiri zamani, sio leo. Wa mwezi uliopita nilikuwa nakuelewa, sio leo. Limbukeni tu, umekuja jana mjini. Umekuja jana duniani. Ulikuwa kwenye ulimwengu ambao singejua chochote. Haya, lakini 24. Ufanya nguo za kitani na kuziuza. Uapa fanya biashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Nguvu na hadhi. Heshima. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Mavazi sio less material, sio kope, sio nyusi, sio mikucha ya bandia, sio nywele za mawiving ya mashetani wa India, sio manywele mnayo. Ni watu. Anaucheka wakati ujao. Ufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema hii katika ulimi wake. Tumesoma mwanzoni pale. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumuita heri, mumewe naye humsifu na kumsema. Binti za watu wengi wamefanya mema. Lakini wewe umewapita wote. Sio ile umewapita ya kina bahati, umewapita wote ya urembo. Umewapita wote kwa sifa hizi hapa juu. Bahati siku moja na sema Yesu naye alitekewa na mwanamke alikojiremba, akasema mbinguni ni ofa. Sababu ya urembo umeshaingia mbinguni. Binti nyie mlikuja na mbio za mwenge nyie. Mnanajumishaka mimi niongee maneno magumu nyie. Na malaya vaeje, Biblia iposema nguo za kikahaba ziweje. Mnanisababisha nyie niwe naongea maneno magumu kwa sababu mnanitafuta tafuta. Mimi nipo duniani, msichezee haki na ubinadamu wa mtu. Msichezee. Urembo ambao Mungu anataka urembo ni hizi tabia zilizoandikwa hapa. 29. Huu ndio urembo. 30. Haya, mstari wa 30 anasema upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili. Bali mwanamke amchae Bwana. Kumcha Bwana ndo haya aliyotamkwa hapa. Amchae Bwana ndiye atakayesifiwa. Mpe mapato ya mikono yake na matendo yake ya msifu mlangoni. Nasoma kitabu chote hicho. Bila shaka watu wengi naamini naweza hata mkashare, aidha mmeshare sana. Lakini nirudie mkazo huu. Mapambo kabisa ya mwanaume, mwanamke, sio kucha, sio pete, sio
Sisi hatujawahi kuvaa pete, lakini haijazuia upendo wetu. Haijaonyesha tupendani. No. Na sio tu kwamba tunasema ni dhambi, lakini sasa pia nini? Hebu niaminike. Yaani kila niaminike kwa sababu ya umuhimu nitakao kuwa nao. Wala sio pete ndio itambulishe na ndoa. Mimi ni bibi harusi wa Yesu. Nina ndoa zaidi ya ndoa hii. Na ndoa ile inanipa wajibu nifanye niliojia duniani. Tumepatana tu na mwanamke kwa muda, kwa sababu patakuwa na mambo ambayo tunaondoa ukakasi tutakapokuwa tunaongea, au mimi niwe naongea na mke wa mtu au yeye anaongea na mume wa mtu, pangeweza kuwa na ukakasi. Mungu anaruhusu vitu vya aina hiyo, pengine tuishi pamoja iitwe ndoa, lakini ndoa kabisa kabisa. Na sifa za ndoa yako ni umuhimu wako katika jamii. Mwanaume, tengeneza mke atakayekuruhusu mkeo awe muhimu, na zaidi msukumie kwa Mungu kwenye ibada, kwenye maombi. Ni kweli wengi wenu mnaogopa kuwasukumia kwenye ibada, kwa sababu wachungaji na manabii wa sasa wametumwa hela. Wengine tu hawajaokoka. Mimi pastor, kwanza tu ni vimaraya vyenyewe ndio maana wachumba, magari, nyumba wake vyenyewe tu ni vihuni. Kwa ndo maana pengine ni shida, lakini bado neema ingalipo, Mungu bado yupo. Sisi ingawa tunaishi kwa tabu za kuswekwa magerezani, kufungwa, kuteswa, kuuawa, magonjwa, na tunapigwa na vitu ambavyo Mungu ameviruhusu, lakini bado wachache ambao mtapata neema kutusikiliza kwa siku mtakaosikia kwa clip tulizowahi kutoa, tunahisi mtaokota ubinadamu wa kweli ambao ndio ucha Mungu na maisha ya kweli, na automatically ndoa zenu, ujana wenu ama uzee wenu ama maisha yenu vitathibitika mara. Jamani, naona mtu na mtu, mawazo ya mtu, mawazo ya mtu ndio yanakuja kuungana kuleta kitu kimoja. Kwa hiyo wewe unafikiri nini na mwingine anafikiri nini? Mimi leo sitaki kumfanyia vibaya hapa pasta. Pasta hataki kunifanyia vibaya mimi. Na ndio maana unakuta tumekwenda miaka mingi sana. Unajua mtu mpaka hapa nikimwambia nina miaka 14 au 15. 14 kwenye ndoa, mtu hawezi kuamini. 15. Hawezi kuamini kwa sababu ya vile tu tunavyoishi. Na tumewaambukiza hivyo watoto ambao tunaishi nao. Yaani hatuna haja kwamba pata nini? Yaani huwa wakifika wamekosana, tukikaa tu hivi tunaambia hebu tuangalieni sisi wazazi wenu tumegombana lini, hebu tuangalieni tu kwa sura tukoje. Unakuta wanaondoka wao wanacheka, wameshapatana wanaondoka, kwa sababu wanatuona vile tunavyoishi. Kwa hiyo tunatamani usiseme ni neema mmejaliwa, kuna kujisumbua, kuna kujitesa, kuna kuumiza fikra. Kwa sio hii, Paulo anasema ni neema pamoja nami. Ina maana mimi mwenyewe nina wajibu mle ndani wa kufanya ndoa ikakaa sawa. Ina maana nitajaribu kama ni kuwaza mema, niwaze kwa ajili ya mwingine, hasa nikianzia ndani kwangu. Nikishaanza hapo kisha natoka nje huko. Na ndio maana sioni haya kufundisha na sioni haya kufa mbele za Mungu. Kwa sababu hata nikifa leo hii najua nafsi yangu nimeitendea haki kwa kuishi duniani, kwa sababu nimeutesa moyo wangu kama Lutu alivyosema. Aliutesa moyo wake kwa sababu ya maovu yaliyokuwepo. Kwa hiyo ile kuutesa moyo na kujaribu kuongea mara kwa mara na kurudia mara kwa mara, kama Mungu alivyorudia mara kwa mara kutuma watu wake, kwa sababu ndiye mwanzilishi wa kurudia kutuma watu wake mara kwa mara, kurudia, ndipo ndicho kilicho tufanya hata sisi leo hii turudie kuongea, ili hata wewe ya kujenge. Mungu awe pamoja nawe. Asante sana.